mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, tunafurahi kukualika tena asubuhi ya leo katika mfululizo wa yale ambayo tunayafanya kwa ajili yako. Na nikualike asubuhi ya leo katika kipindi hiki tena ambacho niko na rafiki hapa studio ambaye ni mama mjasiriamali, dada mjasiriamali, na amewekeza nguvu zake za ziada na ubunifu katika kujipatia riziki ya kila siku. Nikualike, mimi naitwa Aniva Mongola, na baadaye hivi punde nitakualika ungane nami nikiwa na rafiki hapa ambaye ninaamini katika yale ambayo tutazungumza siku ya leo utajifunza mambo mengi ya msingi sana, na bila shaka utachukua dondoo ambazo zinaweza kusaidia kuchukua hatua katika kutafuta mafanikio katika maisha yako ya kila siku. Okay, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba nipo na rafiki hapa studio, dada Negwako Mwaipopo, habari ya saizi? Nzuri, nzuri madam. Habari za majukumu? Asante, Mungu ni mwema. Karibu sana. Asante sana, nashukuru. Tunazungumza na Negwako Mwaipopo, lakini chini ya mwamvuli wa Negwa Enterprises. Yeah. Ni nani huyu na unafanya nini? Okay. Negwa Enterprises ni kampuni ambao mimi mwenyewe ndio mtendaji, mkurugenzi mkuu mtendaji wa Negwa Enterprises. Okay. Yeah. Tuko hapa Dar es Salaam. Mhm. Tuna ofisi Goba na tuna ofisi nyingine pale Pamba House floor namba 2. Okay. Yeah, karibu. Hongera sana. Ninaona Negwa Enterprises kwa maana kwamba kuna vitu vingi humo ndani, na rafiki ambaye anatufuatilia hivi sasa, tupate tu dondoo mbili tatu, namna gani uliweza kuanza shughuli ambazo unazifanya, hasa ukizingatia na hapa mezani kuna bidhaa nzuri ambazo ziko ambazo unazitengeneza chini ya Negwa Enterprises, ambazo utatuambia kwamba ni bidhaa gani, lakini zaidi tunatamani kufahamu historia yako, jinsi ulivyoanza mpaka ulipofikia hapa. Okay. Yeah. Asante sana, na shukuru pia, namshukuru Mwenyezi Mungu, na nashukuru kwa fursa hii niliyopata. Negwa Enterprises ni nani na anafanya nini? Nilianza biashara mwaka 2006. Nakumbuka nikiwa na miaka 18. Ya ndo nilianza ujasiriamali. Nilianza kwa kuuza karanga. Mm. Ya kwa kutengeneza karanga na ubuyu. Mm. Nilikuwa napeleka kwenye shule za msingi, napeleka kwenye maduka, kwenye supermarket. Ndio nilipoanzia hapo safari yangu ya ujasiriamali. Okay. Yeah, then 2006 mwishoni nikaingia kwenye, nikapiga hatua, nashukuru Mungu, nikaanza kwenda Nairobi kwenda kufuata vile viatu vya Kimasai, mm-hmm. viatu sendo za shanga. Mm-hmm. Yeah, tukao tunaamini kwamba Nairobi wa viatu vyao, utengenezi wao ni bora zaidi, zina ubora kuliko vya hapa. Kwa nikaanza safari ya kwenda Nairobi, nikaanza kununua hizo shanga, sendo za kike na za kiume. Bedheni nilikuwa hapo sina ajira bado, niko nimejiajiri. Lakini 2008 nikapata ajira, nikaajiriwa na halmashauri ya Simanjiro mkoa wa Manyara. Ya nikiwa kule pia nikapata maono ya kuanzisha pia biashara ya kuuza maji. Mm. Ya kule kuna maji yake ni magadi. So nikabidi nianze biashara kuuza maji, nika nachukua maji huku kwa Baresa, ile maji ya uhai. Mm. Ya lita 6, lita 12, lita 1. Nilianza, nakumbuka nilianza na maji ya lita 6. Zilikuwa ile dumu 10 ndo nilianza nazo. Okay. Ya lakini hiyo kuanza lita 6 dumu 10 ilinifikia 2009 nikafungua supermarket. Wow. Ya ambayo ilikuwa inaitwa Negwa and Good Luck Big Supermarket. Mm. Wow. Ya Good Luck ni jina la mtoto wangu. Mm-hmm. Kwa hiyo na ilikuwa ndo supermarket ya kwanza na supermarket kubwa kwa pale Simanjiro. Mm. Kwa niliweza kuweka vitu mbalimbali. Mbali. Okay. Ya na sikuishia hapo tu, nikapata pia fursa nyingine, maono mengine ya kuanza kilimo. Mm. Ya kwa hiyo nikiwa nimeajiriwa, nikiwa nina hiyo Negwa and Good Luck Big Supermarket,
By the way tena nikaanza kulima, nilianza kulima, nakumbuka nilianza kulima maharage. Mm. Yeah, ninapenda kuthubutu kwa kweli. Kati ya siri ya mafanikio yangu ni kuthubutu. Mm. Yeah, nilianza kwa kulima heka moja ya maharage. Na nashukuru Mungu nikavuna sana. Nikaleta maharage Dar es Salaam nikauza. Basi nikapiga hatua heka moja nikaingia heka tano. Mm. Yeah. Wow. Then nikalima maharage heka tano na nikaingia kwenye kilimo cha vitunguu. Mm. Kuna sehemu panaitwa Ngage huko Simanjiro. Kwa hiyo nikaanza tena kilimo cha vitunguu. Kwa hiyo nikawa na hizo ujasiriamali huo unaendelea. Mm. Yeah. Then nikiwa kule nilipata nafasi ya kuja kusoma. Kuna kozi nilikuja kusoma hapa Habat Kairuki. Nikiwa hapo chuoni pia nikaendelea na ujasiriamali wangu wa kutengeneza na kuuza karanga. Nikaenda Nairobi, ninachukua mzigo wa kutosha, nilikuwa nachukua kwa sababu ya masomo. Mm. Nakumbuka nilikuwa naenda na nikabeba mzigo wa vesti, mashati, soksi, nikaanauza na voucher, niko po hostel. Kwa hiyo tena nakumbuka kipindi hiki kwa wanaita dada bilionea. Mm. Ya nakumbuka nikiwa hapo chuoni kwa nita dada bilionea. Au dada msabato. Mm. Kwa sababu ilikuwa siku ya Jumamosi, ikifika ile Jumaa kuanzia saa 12 na kuacha nasifanye biashara mpaka. Kwa hiyo nilizoeleka sana kwa dada msabato, kwa dada bilionea. Ya na nikashukuru kwa majina hayo mazuri. Mm. Yeah. Then 2000 na nilipomaliza kusoma nirudi kazini. 2012 nikaajiliwa na shirika lingine mkoa wa Kilimanjaro. Basi nikapata tena maono mengine nikafungua Negwa Boutique. Okay. Yeah. Negwa Boutique ilikuwa ni duka la nguo ambalo lilikuwa linadili na nguo sana za kiume. Mhm. Ya kwa niliweka upendeleo kwa sababu ya mtoto wa kiume, kwa hiyo nikaa nimefocus hapo kwenye bidhaa za kiume. Kwa hiyo nikaa na duka pale, lakini bado nilikuwa naendelea na kilimo changu. Kwa naendelea na kulima kule Simanjiro. Nikafungua hilo duka, then nikaingia kwenye kilimo, kuna sehemu panaitwa Longai. Mm. Nikaingia kwenye kilimo cha kulima viazi hivi vya chips. Okay. Yeah. Viazi mviringo. Awesome. Yeah, nikaanalima. Kwa hiyo nilianza na hiyo Negwa Boutique tena 2012. Mm. 2012 hiyo nikafungua Negwa Fast Food. Okay. Yeah, nilikuwa napika chakula then ina supply ofisini. Kwa hiyo nilikuwa nina wateja ambao napekea sasa kwenye benki, maybe za CRDB, whatever, kwenye almashauri. Ya, kwa hiyo ilikuwa najishughulisha na hizo. Lakini pia nilikuja kufungua Nego Homestay Lodge. Mm. Ya. Nilikuwa na lodge ambayo inaitwa Nego Homestay Lodge, ambayo ni lodge niko na sana niko nimelenga kwa wageni. Mm. Wageni wa kutoka nje. Ya, kwa hiyo ndio safari yangu nzima ya ujasiriamali. Lakini tukija kwenye sabuni. Mm. Ya kuna wakati niliendaga South Africa, ilikuwa mwaka 2011 nilienda kikazi. Mm. Wow, kwa bahati nzuri tena nikiwa kanisani. Ninakumbuka kuna kanisa ambalo nilifika, ilikuwa siku ya Jumamosi nikaenda kanisani. Mm. Nilivuna kanisani kwenye tukio kanisani wakatangaza kwamba Jumapili kutakuwa kuna ujasiriamali. Okay. Yeah, kutakuwa kuna ujasiriamali, mafunzo ya ujasiriamali. Mm. Kwa hiyo nilipenda kushiriki na nilishiriki siku ya Jumapili. Mm. Nikajifunza kwa siku ile ya kwanza na nilipenda sana utengenezaji wa sabuni. Mm. Kicho kilinivutia sana. Kwa 2012 hiyo ndio nikapata ile mafunzo na kwa bahati nzuri nilikaa South Africa kwa muda wa miezi 4. Mm. Kwa hiyo nilikuwa na muda wa kutosha wa kujifunza zaidi, ukiacha kazi kwamba jioni naenda kwenye evening class kwa ajili ya hizo kujifunza ujasiriamali zaidi. Kwa hiyo nilijifunza kule utengenezaji wa sabuni. Mhm. Kwa utengenezaji wa sabuni na nilipenda. Basi kwa hiyo nilivorudi nikawa tunatengeneza sabuni na uza dukani, lakini sikuwa ile nimebezi sana. Mm, kwa sababu ya kuwa na vitu vingi lakini nilikuwa na vimudu. Kwa sababu nilikuwa natengeneza sabuni
Maybe kwa mwezi ni mara moja nitatengeneza sabuni pisi 500. Okay. Yeah. Kwa hiyo ikawa hivyo. Mm-hmm. Yeah. Hongera, ninajaribu kuona umekuwa na moyo wa uthubutu sana na kufanya shughuli nyingi sana kwa wakati mmoja. Ninatamani kufahamu kama kuna nguvu gani ambayo ilikuwa inakusukuma kwamba ule na ule uwezo wa kutambua fursa kwamba nifanye hiki, ni mwana hiki, nifanye hiki, ni mwana hiki, nifanye hiki, nini hasa siri ya mafanikio? Kwanza kabisa nina watu ambao walikuwa wananivutia. Ambao ni matajiri. Niko napenda sana kuangalia na kuwasoma matajiri wakubwa duniani. Okay. Kwa hiyo nami nilikuwa na maono hayo kwamba nami ni mmoja wapo. Of course nami ni mmoja wapo wa bilionea. Amina. Yeah, nami ni mmoja wapo. Amina. Mdomo naumba. Yes, yeah. Kabisa. Kwa hiyo na hasa zaidi walikuwa wananivutia sana wanawake. Lakini ingawa wanawake walikuwa ni wachache sana, nikawa kila siku na ile kwa nini wanawake wachache? Kwa nini kwa ile skati tamaa? Kwa sikati tamaa, niko na ile uthubutu wa kila siku na vivyo napenda maisha mazuri. Lakini kikubwa zaidi ninapenda kuwasaidia watu. Kwa hiyo ninajisikia furaha na amani pale mtu anaponifuata na kuniomba nimsupporti. Ninajisikia furaha na amani ninapomsupporti. Okay. Ninaposhindwa huaga najisikia vibaya. Kwa hiyo kwa sababu ninapenda na ni furaha yangu, kwa hiyo nikajikuta kwa kweli ninapenda sana kuthubutu. Ya, napenda sana kuthubutu. Na hiyo ndio ufunguo kabisa wa mafanikio kiuhalisia. Katika shughuli ambazo unaendelea kuzifanya hivi sasa, mfano tukia kwa upande wa hizi sabuni ambazo unazitengeneza, malighafi upatikanaji wake ukoje? Kwa sababu ninaamini huende kawa ni changamoto kwako au kwa mwingine ambaye anafanya shughuli kama ya kwako. Upatikanaji wa hizi malighafi kwa ajili ya kutengenezea vifungashio na hizo labels na kila kitu unafanyaje? Okay, asante. Malighafi zipo, zinapatikana kwa wingi. Ya nasema tu kumekuwa na changamoto ya kupata malighafi ambayo sio bora. Okay. Ya unapata malighafi ambazo tayari zimesha expire. Hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini pia niseme nishukuru serikali na pia nimshukuru mkemia mkuu wa serikali. Kwa kweli amekuwa mtu wa karibu sana na sisi wajasiriamali. Okay. Hasa ambao tunatumia hizi chemical. Tumekuwa tukifanya naye mikutano mara kwa mara, seminars. Pia tumekuwa tukimpa changamoto zetu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nimpongeze na niipongeze pia serikali, imeweza kudhibiti upatikanaji wa hizo bidhaa ambazo ni zimekuwa expired. Sababu utakaponunua wewe ambazo ziko expired, kwanza sometimes unakuwa hujui kwamba zimeexpire. Kwa sababu wale wanakuwa maybe ukinunua labda matank, labda lile pipa la lita 200, kidogo ndio linakuwa lina labels, limeandikwa pa expired date ya manufactured. Lakini hizi ambazo unanunua kwa rejareja inakuwa ni changamoto. Lakini pia niseme kwamba mimi nashukuru nimekuwa nikinunua kwa jumla. Nimekuwa nikinunua kwa jumla. Kwa hiyo ni labda tu kwenye hichi kipindi cha corona ya ndio tulikuwa tuna changamoto kubwa sana. Okay. Ya malighafi zilipanda bei. Ya kwa hiyo hata upatikanaji wa vifungashio, mfano hizi pampu. Hii pampu before ya corona tulikuwa tunanua one piece kwa shilingi 300. Pisi moja. Okay. Yeah. Kwa hiyo baada ya kuja corona nilikuta kwamba unanua pisi moja hadi 1500. Oh. Na vivile kwanza pia zilikuwa adimu, upatikanaji wake ulikuwa pia ni shida. Kwa hiyo unanua kwa 1500 lakini bado upatikanaji wake unakuwa ni shida. Ya. Lakini ndio hivyo, narudi kusema pale kwamba ni mshukuru sana ofisa mkemia mkuu wa serikali. Kwa kweli aliweza kutusaidia. Kutokana na pia hiyo hali ya corona, lakini alikuwa bega kwa bega na sisi wajasiriamali. Kwa hiyo hata sasa hivi tunaweza tukapata hizo pampu kwa bei sio kama ile ya zamani, lakini zipo kwa bei kidogo ni nzuri. Yenye haueni. Yeah. Okay. Hongera sana dada Negwako. Asante. Ninajaribu kuangalia hiki ambacho inaendelea kukifanya. Ninaamini
kila mahali ambako mtu amewekeza nguvu yake na bidii yake lazima kuna changamoto zinakuepo. Unaweza kashare na sisi na changamoto gani ambazo zinakutana nazo na kwa namna gani umeweza kuzivuka? Nikiamini kwamba yupo mtu ambaye anatufuatilia sasa ambaye huenda alishafanya hatua fulani lakini changamoto zikamkwamisha akakaa. Akaona da siwezi tena kuendelea lakini bado umeweza kuendelea. Yeah. Ni kweli, yani kitu kikubwa na niseme cha kwanza ni usubutu. Mm. Au tunaweza kusema nia au tunaweza kusema maono. Dhamira. Yeah, dhamira. Mm. Kwa kweli nimekuwa na dhamira na nimepitia sana sana changamoto. Mfano ninalima mkuranga. Mm. Mwaka jana nililima tikiti heka 10. Lakini mvua ilinyesha, matikiti yakaoza shambani. Oh, pole. Lakini yani mimi nina ile kusema kwamba mtafutaji hachoki. Yeah. Na muomba Mungu pia hachoki. Mm. Hiyo nayo inanisaidia. Na kitu kingine ninaamini kwamba mafanikio hayaji siku moja. Mhm. Kwa ninapenda kumshauri msikilizaji ambaye ananisikiliza, yani uthubutu una mafanikio. Mhm. Nani msemo mwingine unasema dhahabu iliyo safi lazima ipitie kwenye nini? Kwenye moto. Kwenye moto. Yeah. Kwa hiyo changamoto. Yaani kwanza mimi binafsi nazipenda changamoto. Mm. Zinaniimarisha. Zinanikomaza, zinaniimarisha kiakili. Ya kwao imekuwa kinisaidia sana. Okay. Na sina kusema kwamba labda nina yaani kama nilivyokuambia nilianza biashara, sikuanza kwa kwenda kukopa benki. Mm. Nilianza almost kwa kuuza karanga nikiwa na mtaji wa shilingi 3,000. Wow. Na kumbuka nilinua karanga kilo 2. Mm. Eh? Shilingi 3,000. Kwa hiyo sio pia kwamba lazima uwe na 500,000, milioni ndio uanze biashara. Yeah. Kwa hiyo nimekuwa na uthubutu, yani kwa kweli napenda. Mm. Na kila siku napenda kujifunza, napenda kusoma vitabu, napenda kuwa na marafiki na marafiki ambao ni wafanya biashara wakubwa na wao napenda kusikia historia zao walipoanzia. Kwa zile historia zao zimeniimarisha, yani zinaniimarisha na kunijenga. Kwa hiyo kwa kweli kukata tamaa au asikate tamaa. Mm. Ya ila tu napozidiwa na nazidiwa, kuna wakati unaweza kawa niko shambani. Mm. Eh, alafu zina huko shambani then kuna zinahitajika sabuni au kuna wakati hizo malighafi hazijaja kwa wakati. Mm-hmm. Eh, lakini nashukuru Mungu kwamba kutokana na pia na timu pia ninapenda napenda kuwa na marafiki ambao pia wanafanya ujasiriamali kama wangu. Okay. Kwa hiyo nayo inakuwa inanisaidia, tunakutana tunatianaga moyo. Mm-hmm. Basi maisha yanakuwa yanasonga mbele. Okay. Yeah. Unawezaje nego wako kumudu hizi shughuli zote? Kwa sababu ninavyojua mfano kama swala tu la kilimo peke yake. Mm. Inahitaji hasa kilimo hasa mfano cha mjini. Kwa sababu unaishi mahali ni mjini lakini mashamba yako mbali nje kabisa ya mji. Na bado una shughuli zingine ambazo inabidi ukimbizane nazo. Ninajaribu kuangalia kwa namna gani ambapo unawezaje kumudu hii ratiba kukimbizana alafu kizingatia kwamba ni mama, maana kuna ile msemo kwamba wanawake ile mbio mbio mikiki hawaiwezi, lakini bado umeweza kumudu. Unafanyaje katika hasa katika changamoto ya kuweza kudhibiti muda na kufanikisha mambo yako? Kwa kweli mimi zile kwamba katika siku 6 ambazo Mungu ametupa, siku 6 tufanye kazi, hakika nazifanyia kazi ipasavyo. Kwa haki. Ya, na ile siku ya 7 ni kweli ni siku ya kupumzika. Napumzika kweli. Napumzika. Ya, na kingine ninachokuambia ninachoamini kwamba unapotafuta utatafuta sana. Lakini pia utakapokipata ule utafutaji hautakuwa kama ule wa mwanzoni. Ya. Mimi pia nimewaajiri kwenye upande wa sabuni, nimewaajiri vijana watano. Oh, okay. Ambao niliwapeleka shule, niliwapeleka SIDO wakajifunza,
Kwa hiyo niko nao kwenye sabuni wako vijana watano. Shambani inategemea. Nina kwa sasa hivi kwa hapa tanapokaa. Nina vijana wawili, nina bustani ya mboga mboga. Okay. Ya na bustani ya mboga mboga kwa na vijana wawili nimewaajiri. Lakini ukweli kwamba ninapoliamulia jambo nalifanyia kazi kisawa sawa. Okay. Ni kweli ni mama mwenye mtoto mmoja. Ya lakini pia niseme mtoto wangu amekuwa yuko boarding school. Okay. Ya kwa hiyo hiyo nayo imenisaidia kuwa na muda wa kuweza kufanya mambo mengine. Kufanya mambo mengine. Ya. Okay. Kwa hiyo na anapokuwa likizo na yeye ninapunguza, lakini pia nakuwa natumia muda mwingi na yeye kwa ajili ya mambo yake ya shule, lakini pia kwa ajili ya mambo mengine ya ujasiriamali. Na mfano mwingine ninapolima tikiti. Kwa kweli ninapolima tikiti siku zote zile 90 lazima niwepo shambani. Wow. Siku zote 90. Lazima niwepo shambani kwa sababu unapoweka unapowaajili vijana, vijana wengi kumekuwa na hiyo changamoto kwamba wanahitaji wasimamiwe. Usipomsimamia, usipokuepo, atakwambia amemwagilia tikiti asubuhi, kumbe hajamwagilia. Na wewe pia unakuwa umetumia pale hela nyingi kwa ajili ya kuwekeza, kulima, kuwalipa vitu kama hivyo. Kwa hiyo, nashukuru Mungu najikuta kweli kwa uwezo wa Mungu ninaweza kuvimudu. Okay. Ya naweza kuvimudu kwamba sasa hivi nataka kulima tikiti. Kwa hiyo kabla sijalima tikiti nakuwa nimetengeneza sabuni mzigo wa kutosha. Okay. Tayari nimesha supply kwenye maduka ambayo ninapeleka. Na mwingine utabaki nyumbani. Kwa hiyo vijana wale nitakapopata order nakuwa namtuma kijana anapeleka. Lakini mimi kipindi hiko nikishaandaa mzigo nakuwa niko shambani. Okay. Ya tangu wanavyoanza kupanda niko shambani mpaka wanapovuna, yani nitarudi mjini pale nitakapomaliza kuuza. Yeah. Hongera sana. Asante. Hongera kwa sababu kiwadisia kuwekeza muda huo sana kutosha ziada inahitaji dhamira ya dhati. Na nikupongeze pia kwa kutoa ajira kwa vijana kwa sababu ninaamini kile ambacho unakifanya ukisema ukumbatie kila kitu ufanye mwenyewe mambo hayataenda. Lakini hujawa mchoyo kama kutoa ajira kwa wengine ili mambo yako pia yaende, lakini wengine pia waweze kupata kupata riziki. Katika hivi ambavyo unavifanya, vipi kuhusu masoko? Okay. Ya mimi naamini kwamba ubora wa bidhaa zako ndo ni moja soko. Okay. Ya kwa soko lipo, mfano kwenye sabuni ni watu wengi wa kweli wanatengeneza sabuni. Ya unaweza kupita hata pale Morocco utakuta mtu anauza dumla lita 5 shilingi 5000. Kwa hiyo ubora pia unauza. Ubora pia unauza. Soko lipo, ukilitafuta linapatikana. Okay. Ya na mimi niseme kwamba sijatumia, nishukuru Mungu kwamba sijatumia nguvu sana kwenye soko, yani zimekuwa product zangu zenyewe zikijitangaza. Ya zimekuwa product zangu zenyewe zikijitangaza. Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwa hiyo. Ya kwa hiyo ni ile tu mtu kwamba yani usiseme kwamba hakuna soko, hakuna soko, hapana. Je, bidhaa zako zina ubora? Okay. Unasema kitu kizuri kinajiuza. Kinajiuza. Ya kitu kizuri kinajiuza. Kwa ni wewe tu mwenyewe. Okay. Na ubora. Usiangalie sana kupata faida kubwa. Kwamba okay, ukaweka hiki kidogo ka kidogo, ukaweka maji mengi kwamba utapata faida kubwa, pana. Wewe kitu kikubwa ni kuangalia ile kujenga mahusiano mazuri na wateja wako. Ya. Na the way jinsi ya kuwa treat wateja. Mimi napokuwa mteja napenda kumfuatilia mteja na napenda pia kupata feedback. Je, ameionaje bidhaa? Je, labda sabuni perfume imekuwa kali sana au perfume imekuwa ndogo sana? Je, ni ya uzito? Je, ina povu? Kwa hiyo naye inanisaidia, najikuta yani hata mteja mwenyewe anakuambia okay, labda hii nilikuta perfume ilikuwa kali, mfano hii ni ya vyombo. Okay. Ya nimeweka lemon. Wakati mwingine mteja ninapomuuzia na anakuwa anafuatilia. Ya na waga ninapenda kwenye maduka ambayo nimeweka sabuni. Waga ninawaambia kwenye maduka naomba niwapeni kazi ya ziada. Kwamba ninapenda mteja anapochukua sabuni kama hatojali nimeweka notebook ya contact ya yule mteja. Kwa ajili ya kufanya naye follow up kwamba
Kwa hiyo nakuwa napita kila Ijumaa kwenye yale maduka, okay, nachukua kile hiyo notebook yangu. Ya kwa kuna wapo ambao wanaandika namba zao za simu, nampigia simu, namzo umeonaje sabuni? Ya ananiambia iko hivi. Kwa hiyo nayo inanisaidia, najikuta tu soko linakuwa. Soko linakuwa. Okay. Sababu kiangalia kwa sabuni, matumizi yako nyumbani, tunatumia sabuni, makanisani, misikitini, ofisini, ya kila sehemu kwa kuli tunatumia. Tunatumia sabuni shuleni. Okay. Katika swala la kilimo, kwa mfano kwa sabuni ambazo unatengeneza, ulipata mafunzo awali namna ya kutengeneza katika ubora ambao unatakiwa na kiwango ambacho kinatakiwa. Vipi kuhusu kwenye kilimo? Labda kuna mafunzo ambao unahudhuria au kwa uzoefu tu? Asante. Kwenye sabuni nilisoma kule South Africa, Pretoria. Lakini licha kusoma Pretoria, nilikuja huku pia nikasoma SIDO. Okay. Lakini kikubwa ambacho yani kinanipa mafanikio nayo, mimi napenda sana kusoma. Okay. Yani nikisikia sehemu wametangaza kuna mafunzo sehemu fulani, mimi ni wa kwanza kwenda. Kwa hiyo tukija kwenye upande wa kilimo, na nipo pia tuna grupu la wakulima Tanzania, tuko chini ya waziri mkuu, waziri wa kilimo, kwa hiyo pamoja na naibu waziri Bashe. Kwa hiyo nimekuwa nikiattend sana hizo seminar. Na wao pia ndio naudi pipe kusema naishukuru serikali kwa kweli. Pia inatujali. Na Wizara ya Kilimo kwa ujumla imekuwa ikituita tena free, not paid. Kwa hiyo tunapata ile mafunzo, tunapewa na mabwana shamba, naenda naye bwana shamba paka shambani ananishauri. Kwa hiyo siri kubwa pia niwaambie wanaonisikiliza, wanawake wenzangu, watoto kwa ujumla, yani mafunzo yanasaidia. Ukifanya kitu kwa ubunifu wako, sawa ni kizuri, lakini penda kusoma na kujifunza. Yani imekuwa nikihudhuria makongamano mengi. Nikiwa nikihudhuria pia 88 77 vimekuwa vikinisaidia sana hivyo vitu. Yeah. Hongera sana. Asante. Katika hiki ambacho umewekeza, umejipangaje katika kwa kudhibiti jina lako la kampuni? Okay. Kwa maana kwamba wapo watu ambao wamekata mahali, anasibili negua kwa amebuni kitu chake kizuri, anakitengeneza kwa ubunifu wa hali ya juu, halafu anajua kiko vizuri sokoni. Afa anapita tu mtaani kwa anatengeneza vijilebo vyake bana, anatengeneza na bandika, anaenda nauza kwa jina lako. Umejipanga vipi kwa hii changamoto? Kwanza nimejisajili Brela. Okay. Yeah. Nimejisajili Negwa Enterprises kwa product za Negwa. Before ya hapo nilikuwa sikulijua hilo. Ninauza jumla na rejareja. Okay. Kwa hiyo nilikuwa pia nikiwauzia watu wengi kwa bei ya jumla. Na nilipokuwa nikiwauzia kwa bei ya jumla, ninauza ikiwa pamoja na lebo yangu. Sawa, ya Negwa Enterprises kama inavyoonekana. Ya na barcode yangu. Okay. Sawa. Nikishamuuzia mtu anaenda ana dilute. Kwa hiyo akisha dilute kwenye dumu mfano la lita 5 au kwenye mills kama hii ya 500 mills zinatoka chupa mbili. Siku ya siku mtu ananunua, nishakupataga baadhi ya simu. Kwamba mbona umekuwa tofauti product zako? Kwa nikaja hilo nikagundua. Kwa hiyo sasa hivi ambacho ninakifanya, ninauza kwa bei jumla na rejareja, lakini ninapomuuzia mtu wa rejareja na muuzie kwa plain. Simuuzii kwa na lebo yangu. Kwanza ninapenda kumshauri kwamba atumie lebo yake yeye, pia ndo atauza zaidi. Yeah, kwa mfano mimi nimekuwa kwenye industries za ujasiriamali muda mrefu tangu 2008 mpaka leo. Kwa hiyo na niseme kwamba wateja wangu wanajua kwa kweli, wanajua kitu cha Negwa Enterprises vitu vyake viko quality. Si kuanzia nguo, si kwa nguo, sabuni, mboga, juice nazotengeneza, bite za korosho, za karanga. Yeah, kwa hiyo ninakuwa ninapewa hizo taarifa, lakini pia tuko karibu sana na watu wa Brela. Okay. Tuko karibu sana na watu wa Brela.
Ingawa mtu anaweza kawa ajajisajili, akachukua tu akaenda kustika ka nani kwa jina la Negwa, lakini tumejaribu kuzungumza na Brela, watatusaidia juu ya hilo, na ndio maana sasa hivi kwamba products ambazo ziko sokoni ni lazima zisajiliwe na Brela. Okay. Kwa sababu Negwa Enterprises tele imeshasajiliwa, akienda mtu mwingine akisema Negwa Enterprises pale kwenye system itakataa. Okay. Yeah, kwa itajua Negwa Enterprises ni fulani, ina contact zangu, address yangu, full address napoishi, contact, inakuwa rahisi kuwasiliana na mimi. Yeah. Okay. Yeah, ongea kwa kujidhatiti kwa sababu ninafahamu ziko hizo changamoto na wengi biashara zao zimeyumba kwa kiwango hicho. Tunapoelekea sasa katika uwekezaji ambao umeendelea kufanya, na kwa nafasi yako, ninaamini yapo mafanikio ambayo umeweza kuyapata. Ninaamini yupo rafiki ambaye anatufuatilia sasa anatamani na yeye afike ambako umefika. Lakini inawezekana amefanya hiki anaacha, amefanya hiki anaacha, anajaribu hiki anaacha. Lakini naona katika vyovyote ambavyo umeweza kuvifanya bado umeendelea navyo, ingawa ni vingi, lakini bado unaendelea kuvifanya na kwa usimamizi ambao kwa madhubuti. Nini hasa siri ya mafanikio na nini mafanikio ambayo umeyapata mpaka kufikia sasa? Mafanikio kweli ni mengi na makubwa. Kwanza niseme kwamba nina kwa kweli nimekuwa na maisha ambayo namshukuru Mungu. Maisha ambayo nayamudu. Nimekuwa na maisha nayamudu. Nimekuwa kama nilivyokuambia, furaha yangu ilikuwa kuwasaidia watu, na nimekuwa nikiwasaidia watu. Yaani nina mtoto mmoja tu wa kumzaa, lakini nina watoto wengine wa kuwalea. Okay. Yaani mafanikio yangu nafurahi ninapofanya kile kukifanya kile kitu ambacho nakipenda. Yako nimeweza kuwasaidia watu kwa namna hiyo. Yapo mafanikio mengi kwa kweli. Siwezi kueleza yote, lakini yamekuwa ni mengi kwa sababu nilianza biashara kwa mtaji huo mdogo. Na hiyo biashara moja imekuja kuzaa biashara zingine. Yaani nimeweza kusafiri nje ya nchi. Nakumbuka pia mara yangu ya kwanza nilikuwa nasafiri, ninaenda Lubumbashi Kongo kwa kutumia basi. Okay. Lakini ikafika wakati tena situmii basi, nilikuwa naenda South Africa kwa kutumia basi. Kwa ni hatua na kwangu mie pia ni mafanikio. Lakini mafanikio mengine ambayo nimeweza pia kuwafundisha na napenda kuwafundisha hasa wanawake. Okay. Yeah. Kwa hiyo nimekuwa na darasa na baadhi wa kina mama ambaye anapenda, kinaambia anapenda kujifunza kitu fulani. Namkaribisha. Na sio kina mama tu, hata vijana. Nakumbuka tena nafanya kazi Kilimanjaro, nilikuwa ninayahamasisha sana vijana kwenye mambo ya ujasiriamali, kwenye mambo ya vikoba, nikiwa nikiwaita tunakusanyika sehemu tunafundishana, na nafurahi kwamba mafanikio yangu kwamba kuna wapo wengine ambao nao walikuwa wako chini, sasa hivi wameweza kufanya nini? Wameweza kuinuka. Mafanikio ni mengi kwa kweli sana. Hongera sana. Asante. Hili sijui kama tuligusia, lakini kuhusu muda, ni kwa namna gani unaweza kujigawa sasa? Yaani huko kwenye sabuni, kwenye kilimo, kwenye duka la nguo, kwenye kutengeneza hizi juice za matunda, kwenye kutengeneza vitafunwa, hizi bites ambazo natengeneza, unawezaje kumudu muda wako na jinsi gani unaweza kugawa na yote yakaweza kufanikiwa kwa wakati? Okay. Kwanza pia nimefurahi nimekumbuka kitu. Nina kakaangu mmoja hivi anaitwa Dr. Mpoki. Kwa kweli yeye amekuwa ni yani, si niseme, si ni lecture wangu au
yani sio ni mhitaji mwalimu, ehe, ni zaidi ya mwalimu, isemeni yeye pia amekuwa akitoa muda wake pia hata kwa ajili yangu. Okay. Amekuwa ni mtu ambaye akinifuatilia sana na ni mtu ambaye tunawasiliana sana mara kwa mara na ni nakuwa pia ni mtu namshirikisha. Kwa kuna wakati mwingine naweza kumwambia anaye ananiuliza anapenda kunifuatilia nafanya nini, vipi biashara leo, vipi oda. Kwa hiyo wakati mwingine napomwambia labda kesho nina oda saa fulani, saa 6. Yaani yeye amekuwa ikishafika labda saa 2 asubuhi au before ya ijafika, yani amekuwa ni mtu wa kuni alert. Okay. Yeah, kuni alert. Okay. Hey, make sure oda ya saa fulani, make sure. Kwa hiyo hilo nani nipende kumshukuru kakaangu, asante na Mungu akubariki kwa hilo. Kwa hiyo kwa kweli ni amekuwa akinilimoti kihivo. Lakini kuhusu mla narudi pale kwamba yani nimekuwa ninafanya nimewaajiri watu. Sawa? Wale nimewa training. Kwa hiyo bado mimi sikwami, hata leo hii sasa hivi mtu akiniambia anahitaji sabuni yuko Arusha. Yani naweza hapa pale nikamtumia mtu message, akaandaa mzigo akapeleka sabuni akazipeka kwenye basi zikatumwa kwenda Arusha. Kwa kweli sijawahi kunanilia kusema kwamba biashara ziko nyingi, muda unanibana. Yaani labda kwa sababu kitu napenda, hii ni my passion. Kwa hiyo tena nakuwa na muda wa kupumzika sana tu. Yaani na niseme kwamba tangu nilipotoka kwenye ajira ambayo nilikuwa nimeajiriwa, kwanza nimejikuta nina muda mwingi. Na muda mwingi wa kufanya vitu vingi. Pia nimekuwa na muda mwingi pia hata kwa ajili ya mambo yangu ya kiroho. Kwa hiyo kwa kweli sijawahi kusema eti nimezidiwa. Yaani nipende tu kuambia hasa wanawake kwa kweli. Wakati mwingine wanasema tuko nyumbani, majukumu mengi, sijui watoto. Yaani kila kitu ukikipenda na ukikithubutu inawezekana. Mfano kwenye duka la nguo niko partner na mwenzangu. Okay. Ya nilikuwa na duka Moshi. Hilo lilikuwa ni la kwangu mwenyewe, Negwa Boutique ambayo ilikuwa pale Moshi Double Road. Sasa hivi niko partner na mwenzangu. Kwa hiyo pia tumemwajiri wadada wawili. Duka letu lipo Sinza Kumekucha, karibuni, linaitwa Tike Boutique. Ya tuna nguo nzuri, handbag, na tuna nguo za mchanganyiko pale za watoto na nguo zetu tunatoa Uturuki, Marekani. Ya Uingereza tuna nguo nzuri kwa kweli, karibuni. Okay. Kwa hiyo pale kuna mtu ambacho kwenye ratiba yangu kila Alhamisi. Yaani hiyo ni ratiba ambayo kila Alhamisi kuanzia saa 6 na kuepo dukani. Kwa hiyo nitakuepo dukani saa 6 mpaka saa 3 usiku. Okay. Ya hiyo ratiba yangu, lakini ninapopata nafasi napita. Kwa mfano sasa hivi kwenye kilimo, sasa hivi tuko kwenye kuandaa mashamba. Kwenye kuandaa mashamba sikai sana shambani kama ambapo nimepanda. Na pia inategemea nimepanda nini. Mfano nimepanda mananasi usimamizi wake sio kama tikiti. Kwamba sasa hivi ni msimu wa kuweka dawa, maybe kupuliza dawa kwenye nanasi, nitakwepo shambani, nitapuliza dawa kwa siku ngapi. Kingine ambacho ninakifanya kinanisaidia kwenye muda, yaani mimi kazi yaani kwa mfano nina heka moja, labda mtu ataweka moja, labda ni waajili watu watatu. Mimi napenda ni waajili watu watano. Okay. Yeah, ili tufanye ile kazi kwa siku moja na kwa ubora zaidi. Yeah. Kwa hiyo nimekuwa mimi mwenzangu sana nikiangalia sana kufanya kitu kwa ubora zaidi. Yeah. Okay. Kwa hiyo asante. Kwa hiyo unaweka watu watano, basi kazi inafanya nini? Inafanyika. Ndio maana hata kwenye sabuni na vijana watano. Na vijana watano, na wao muda wote nitampigia mtu simu. Tena mimi kwa kweli nina kwenye kudeliver mzigo, yani anytime mtu akinipigia simu napeleka mzigo. Okay. Yeah, yani anytime. Hata leo hii kabla sijaja huku nilitoka kupeleka mzigo Mapinga, Bagamoyo. Okay. Ya, nimeamka saa 10 alfajiri, nikaenda Bagamoyo saa 11 na dakika 7 nimeshusha mzigo, nikarudi nikawahi hapa. Kwa hiyo usingizi upo, yani tusilalelale kwa kweli. Kiuendekeza unakutia maskini. Unaleta umaskini. Na vile vile unapochakalika, mimi naona pia unakuwa kijana. Unapokaa tu kwa kubweteka, utazeeka upesi. Utazeeka upesi.
Hongera sana. Tunapoelekea kwenye kuhitimisha sasa. Kuna kitu fulani nimekigusia hapo. Ulikuwa umeajiriwa. Yeah. Na ni ajira kwa serikali ambayo kwa mtu mwingine yote anaona kama ni uhakika wa maisha. Lakini bado ukaona kwamba hapana. Hebu nifanye huku kwenye kujiajiri. Ninatamani uongee kwa na rafiki ambaye anatufuatilia sasa kwamba kuna wengi ambao nakuta amemaliza chuo na yuko tu kwamba akili yake tu ni kwamba nina cheti kizuri, nina ufaulu mzuri kwenye vitu vyangu na hakika kupata ajira, kuta yuko na bahasha. Lakini ile wazo kwamba sio lazima nitegemee huku nije upande wa pili, kwa mwingine anakuta inakuwa ni ngumu kwamba kwa vitu vyangu ninaweza kupata ajira mahali fulani. Na zaidi ulichukua hatua zaidi kwamba ulikuwa tayari umeshajiri lakini ukaacha ajira ukawekeza zaidi kwenye kujiwekeza. Kwa nini hasa? Na tadi pia kuongea na mbele alifuatilia sasa kwamba kuajiriwa peke yake ndio suluhisho la kufanikiwa kwenye maisha. Okay, asante. Mimi niliajiriwa 2007. Lakini nilikuwa nimeajiriwa, nakumbuka wakati naanza ajira nilikuwa nalipwa mshahara wa 400,500. Okay. Yeah. Lakini na popote napokaa ninakuwa naangalia fursa. Nifanye nini? Kitu gani pekee kitaniongezea kipato? Ndio maana narudi pale kwamba nimekuwa na watu ambao kama mamodo wangu ambao ninasoma kwenye mtandao, nasoma vitabu vyao. Mfano mwingine mmodo wangu alikuwa ni Maremu Mengi. Ni mmoja wa mmodo wangu, nilikuwa napenda sana kumfuatilia Mengi. Na vile vile mtu mwingine ambaye alinispire zaidi ambaye yeye hakuwahi kuajiliwa ni mfanyabiashara mkubwa ambaye sasa hivi ni mheshimiwa mbunge. Yeye hakuwahi kuajiliwa lakini amekuwa ni mfanyabiashara mkubwa, anafanya vitu vingi. Kwa hiyo nikawa kitu mwingine anasema kuajiriwa sawa kupo, lakini sio kwamba kuajiriwa ndo kukufanikisha wewe kutimiza ndoto ya malengo ya maisha yako. Hapana. Kwa hiyo na nilipoajiriwa nikaingia kwenye biashara. Nimeajiriwa kwa muda wa miaka 10. Nimefanya kazi kwa muda wa miaka 10. Okay. Lakini ikafika wakati nikasema okay, nao nahitaji kujiajiri. Na niwaambie tu, niwape tu siri jamani. Yaani kitendo cha kujiajiri ni kitendo kikubwa na ni kizuri. Yaani ule uthubutu wake si kitu kidogo, kwa kweli ni kitu kikubwa. Okay. Na pia hasa kwa kina mama. Hata kina baba pia. Yaani unapojiajiri unakuwa na muda mzuri pia wa kuwa karibu na familia yako. Kuwa karibu na familia yako. Kuna msemo wanasema, watu mimi wananiambia hata rafiki zangu wananiambia nego wewe una pressure. Wananiambia nego wewe una pressure, una kisukari, sio rahisi kupata kisukari. Kwa sababu sio kwamba lazima saa moja upo ofisini. Lazima saa moja upo ofisini. Kwa hiyo nabaki tunacheka. Kwa hiyo nipende tu kuambia hata wale ambao wamemaliza, thubutu. Karibu kwenye ujasiriamali. Karibu uone, yani tena unapojiajiri, yani unaona kwamba umepiga hatua kubwa sana kuliko yule ambaye ameajiriwa. Kabisa. Very sorry kusema kwamba sometimes kuajiriwa ni kama utumwa. Ni uko sahihi. Kuajiriwa ni kama mtumwa. Kwa hiyo mimi napenda kuwa malkia. Mimi napenda kuwa mfalme. So, napanga ratiba zangu mwenyewe. Napanga ratiba zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo niwahamasishe na hata ambao mko kwenye ajira pia, usibweteke na ajira yako. Unaweza ukafanya kitu kingine. Na sasa hivi kumekuwa kwa kweli, yani fursa zipo nyingi sana. Okay. Unapolima sio kwamba lazima uende shambani kila siku. Hapana. Ni ile tu kwamba ule usemi tumia pesa upate pesa. Mimi nakumbuka hati nalima viazi kule Longai. Nilimwajiri mtu ambaye amemaliza zake SUA. Nilimwajiri mtu ambaye ni degree amemaliza zake SUA pale. Nikamwajiri kwa ajili ya usimamizi wa shamba langu. Kwa hiyo inanisaidia kwamba sio kwamba kila siku nakuwa natoka Dar es Salaam naenda Rongai kwa ajili ya viazi. Hapana. Kwa hiyo jitambue, jithamini, yani kuwa na maono. Mimi ni malkia, kwa hiyo tena malkia wa nguvu. Kwa hiyo
Kujiajiri ni kuzuri kwa kweli. Hongera sana. Ya, asante. Nipende tu sana kuwarudia tena kwa shule kwamba jitahidi sana. Umeajiriwa lakini jitahidi pia kuwa na kazi, kuwa na kitu kingine cha pili ambacho cha ziada kinakupatia kipato. Okay. Yeah. Shukrani sana Negwako. Tunakushukuru sana kwa. Tunapoelekea kuhitimisha sasa. Kuna kitu ligusia hapa ambacho na mimi ninafuatilia, nasema kama jamani kuna ka point fulani hivi nakataka. Kwamba katika shughuli zote ambazo nazifanya ikiwepo hii ya utengenezaji wa sabuni, kwamba unatoa pia mafunzo kwa mtu ambaye atapenda kujifunza ujasiriamali kwa aina hii, na ukampatia mafunzo namna gani za kafanya, akafanya hatua ya kwanza na yeye akaweza kusimama mwenyewe akaendelea na maisha yake. Kwa rafiki ambaye anafuatilia sasa, na magani anaweza akakupata, lakini zaidi kama ni kwa ajili ya mafunzo, lakini pia kwa ajili ya kwenda kupata bidhaa zako. Na huenda kwa mtu anataka kuwa wakala wa hizi bidhaa ambazo zitengeneza aweze kuzisambaza huko kwingine, vyovyote vile. Okay, asante. Yeah, karibu, na nina kwa kweli nawapenda sana, na natafuta mawakala. Yaani ndoto yangu kwamba kila duka atakaloenda ukutane na products za Nego Enterprises. Yeah. Kwa hiyo ninapenda, karibu kwa mtu ambaye atapenda kuwa wakala. Namba zangu za simu ni 0719 29 29 08. Namba yangu nyingine ni 0782 64 59 59. Karibuni sana tena. Na sio kwenye ujasiriamali huu tu. Yaani hata kama kuna mtu ambaye yuko tayari pia kwa kulima, anitafute, shamba lipo. Wow. Nitampeleka shambani, atalima. Yaani ninapenda kusaidia watu. Ni kitu ambacho kipo, ni my hobby. Na vivyo napenda kuona hasa vijana, napenda kuona vijana wanajishughulisha kwa kweli. Nasikitikaga sana napoona kijana yuko nyumbani akwambia mimi na degree yangu sina kazi. Hapana, kwa kweli kazi zipo, ni wewe tu wewe mwenyewe uthubutu wako. Uthubutu wako ndio mafanikio yako kabisa. Na kuhusu product za Nego Enterprises zipo, kuna baadhi ya supermarket nimeweka. Tukianza na Arusha, kuna Mzungu supermarket, kuna Rafiki supermarket, kuna Sakina supermarket. Utakutana na product hizi za Negwa. Okay. Utakutana na sabuni, utakutana na karanga bite. Utakutana na korosho. Ya ukija Moshi pia utakutana na supermarket inaitwa Woodland, ipo kule Shantown. Utakutana na supermarket nyingine inaitwa Rafiki supermarket. Ya utakutana na First and Last supermarket, zipo pale, utakutana na product. Kwa hapa zipo, ziko Goba Center. Okay. Ya ziko Goba Center pale, na maduka basi maduka mengine ambayo hayana kwa kweli majina. Duka tu lipo, tunaitaga maduka ya Waarabu, maybe ya Mang. Pale Masana, opposite na Masana, kuna maduka ambayo unaweza kupata hiyo Negwa, hiyo product ya Negwa. Lakini pia anafanya delivery. Ya, napokea oda na nakuletea mzigo. Na utakaponipa oda, ukinipa oda saa 8. Nategemea maybe naomba, lakini kama niko hapa Dar es Salaam ndani ya masaa mawili umeshapata product yao. Safi. Ya, yeah. So karibuni sana. Hongera sana. Asante. Nikupongeze kwanza kwa kutokuwa mchoyo. Kwa sababu wengi Mungu akishawafanikisha akafikia kwenye kiwango fulani, basi ajiona yeye kwamba sasa mimi kila kitu nakimiliki mimi. Lakini hii ambayo naitoa, ninaamini kwamba ina sehemu kabisa pia katika mafanikio yako, kupata baraka kwa watu wengine unapowasaidia, na yeye pia anapiga hatua. Anawaza kasa kwamba yupo mtu fulani ambaye alinisaidia nikapiga hatua nikafika hapa. Ubarikiwe sana. Asante. Ya, katika fursa ambazo umezitoa na mimi moja mwendangu nishaichukua. Tutaongea nje ya pazia pembeni ya kamera. Lakini nikushukuru sana Negwako, hongera sana kwa kuwa malikia mwenye uthubutu. Amen. Kwa kutumia muda wako kuwekeza katika kutafuta riziki. Unajua wanawake wengi tunadanganyana tu kwamba
ninafurahi kwa sababu siku hizi kuna mwamko mkubwa sana wa ujasiriamali wa wanawake kujishughulisha baada ya kukaa tu nyumbani. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hili. Asante. Shukrani sana. Tunashukuru kwa muda wako wa thamani na ninaamini wakati mwingine utakaribia tena kwa kuendelea kutupatia madini mengine zaidi. Asante. Na mimi nashukuru sana. Asante sana. Ninakushukuru sana rafiki kwa kutufuatilia tangu mwanzo wa kipindi hiki, nikiamini kwamba umejifunza vitu vya msingi sana ambavyo vitakuwezesha kuchukua hatua katika kutafuta mafanikio ya maisha yako. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amekupatia uhai, amekupatia afya nzuri, amekupatia viungo ambavyo vinakuwezesha kupata nafasi ya kufanya shughuli mbalimbali. Nikutakia wakati mwema. Asante sana. Nilikuwa na dada Negwa Kumwaipopo, mkurugenzi wa Negwa Enterprises. Na huyu anajiita ni malikia, na kwa kweli ni malikia kwa uthubutu wake wa kufanya mambo mbalimbali. Nikutakia wakati mwema. Endelea kubariki pamoja nasi katika vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Nivo Mongola na ukae nasi.